Kwa hiyo sheria ya Mungu ni takatifu, na sheria ya Mungu ni haibadiliki, kwa sababu ni kopi ya tabia ya Mungu. Mungu ambaye yeye habadiliki, ambaye Biblia imemtaja ni yeye yule aliyeko, aliyekuwepo, aliyeko na atakaye kuwepo. Kwa Mungu habadiliki, na kwa sababu Mungu habadiliki na sheria yake ni kopi ya tabia yake, basi sheria ya Mungu haibadiliki. Yesu alithibitisha hilo aliposema kwamba hakuja kuitangua Torati, na kwamba hata yodi haitaondoshwa katika Torati. Kwa hiyo sheria ya Mungu haibadiliki. Na kama unaweza tu ukafikiria, unaweza ukafikiria tu kwamba kwa nini Mungu atumie gharama ya mpaka kufa msalabani? Kwa nini asingeweza tu kuifuta sheria yake ili mwanadamu asihesabiwe kwamba ni mwenye dhambi? Kwa sababu tatizo ni sheria. Hakuna sheria, hakuna dhambi. Kwa nini asingefuta tu sheria yake akamwacha mwanadamu? Kwa nini mpaka alipe gharama kubwa aje afe msalabani? Ni kwa sababu sheria yake haibadiliki. Tabia yake Mungu haibadiliki. Jambo la pili, namna gani tunaweza tukamheshimu Mungu? Tunamheshimu Mungu kwa kutokuwa na miungu mingine. Kwa kutokuwa na miungu mingine. Mungu anajitangaza ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Hata kama ungekuwa wewe lazima uwe na wivu. Ameumba viumbe ambao wanapaswa wamwabudu yeye peke yake, wamrudishie sifa na utukufu na shukrani kwa sababu ya namna alivyowaumba wenye kupendeza. Lakini viumbe wanamgeuka, wanamwasi Mungu wao aliyewaumba. Hata kama ungekuwa wewe lazima uwe na wivu. Hapendezi kuona wanadamu aliowaumba wanaabudu miungu mingine. Wanaabudu vitu ambavyo havina uwezo wa kuumba. Mungu ni mmoja ambaye anapaswa abudiwe peke yake. Sasa kutokuwa na miungu mingine. Najua kitu chochote ambacho unakipa nafasi ya kwanza ndani ya moyo ndicho ambacho kinakuwa Mungu kwako. Huenda ni mpenzi wako, huenda ni baba yako, mama yako, rafiki yako, huenda ni kazi yako, huenda ni sanaa yako. Kitu chochote ambacho unakipa nafasi ya kwanza ndani ya moyo, maana yake kinakuja kuchukua nafasi ya Mungu, kwa sababu unayepaswa kumpenda kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote ni Mungu. Kwa hiyo Paulo anatupa maana nyingine ya kutokuwa na miungu wengine au kutokuwa na sanamu, kutokuwa na miungu wengine. Mungu anapaswa aabudiwe peke yake. Lakini pia Mungu alikataza kutengeneza sanamu ya kuchonga kwa ajili ya kuziabudu, kwa mfano wa kitu kilicho juu mbinguni, hata kwa mfano wa kitu chochote kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya bahari. Usivisujudie wala kuvitumikia. Leo hii watu wanatengeneza masanamu wanayaabudu, ni upagani kabisa. Imefika mbali mpaka sanamu zinaingizwa kanisani. Alafu unadai unamwabudu Mungu ambaye hapendi kuona unatengeneza sanamu. Ni Mungu gani unayemwabudu huyo? Sababu Mungu anasema usijifanyie sanamu yoyote ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote, sio mfano wa malaika, sio mfano wa Mungu mwenyewe, sio mfano wa chochote, kitu chochote. Usitengeneze sanamu na
kuviabudu vitu vyovyote wala kuvitumikia. Anahitaji umwabudu yeye peke yake, kwa sababu ndiye ana haki ya kuabudiwa. Aliyekuumba ndiye ambaye unapaswa umwabudu. Unajua Adam na Hawa walipoumbwa, yani kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu sio kwamba ili afanye kazi ngumu duniani, sio kwamba ili aishi maisha ya kuteseka duniani. Mwanadamu aliumbwa ili amtukuze Mungu. Adam na Hawa waliumbwa maisha yalikuwa murwa kabisa, kila kitu walikikuta. Mungu anahitaji kutukuzwa kupitia viumbe aliowaumba, na tunamrudishia Mungu utukufu kupitia ibada ambayo tunamwabudu. Mungu ndiye peke yake anayepaswa kuabudiwa. Tumekuwa tukitengeneza masanamu ambayo tumekuwa tukiwa nayo, masanamu ya kuchonga yanayoonekana, mengine yameingizwa mpaka kanisani, lakini wakati mwingine tumekuwa tukiabudu sanamu ndani ya nafsi zetu. Nafsi zetu tumezifanya miungu. Najua pambano kubwa ni juu ya nafsi. Wakati mwingine nafsi zetu zimekuwa Mungu kwetu. Yaani mtu anajiona wa thamani kuliko hata Mungu aliyemuumba. Mungu anahitaji aabudiwe. Ubinafsi ndiyo mwanzo wa dhambi, na ubinafsi ulianza ndani ya nafsi ya Lucifer. Matokeo yote mabaya ya dhambi yalisababishwa na ubinafsi na kiburi ambavyo vinadhalishwa ndani ya nafsi ya mtu. Ile kujinua, kujiona wa thamani kuliko wengine, ndicho ambacho kilikuwa mwanzo wa kile kinachojulikana kama uasi. Sasa ngoja tuangalie Paulo anatuambia nini, anasema nini juu ya mada hiyo. Katika Wakolosai sura ya 3 fungu la 5, Biblia imeandika, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tukiabudu sanamu kwa sababu ya uasherati. Yaani uasherati umekuwa ni sehemu ya maisha. Vijana wacha Mungu katika Israeli walikuwa mpaka anafikia wakati wa kuona kuolewa ni safi. Lakini leo tendo la ndoa kabla ya ndoa imekuwa ni kawaida. Uasherati ni ibada ya sanamu. Watu wanaabudu sanamu. Lakini uchafu wa kila namna, matendo yote ya uchafu, pornografia, uchafu wa kila namna, kila tendo la uchafu ni ibada ya sanamu. Lakini pia tamaa mbaya, kutamani. Najua kutamani ni tofauti na kupenda. Wengi huwa wanatamani na kudai kwamba wamependa. Kutamani ni ibada ya sanamu. Na mawazo mabaya pia na ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima sanamu isimamishwe au utengeneze kitu fulani ndio tuseme kwamba watu wanaabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu. Wakati mwingine unaweza ukawa mwabudu sanamu kwa mambo haya ni machache tu yaliyotajwa. Ni mambo mengi ambayo kwayo tunakuwa tunajiabudu sisi wenyewe. Tunajiabudu nafsi. Upagani kabisa. Mungu anahitaji tumwabudu na tumpe nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Mkristo yeyote au mfuasi wa Yesu yeyote au mtu anayejidai kwamba anamwabudu Mungu lazima aachane na kila namna ya uchafu. Mungu anahitaji tumwabudu. Na dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Na
katika pambano kuu kati ya shetani na Mungu, hakuna mtu yeyote au katika wale watu wawili wanaopambana ambao ni wahusika wakuu, sisi kama watu tu wa kufanya uchaguzi kwamba tuwe upande gani, hakuna hata mmoja anayeweza kukulazimisha kuwa upande wake. Shetani hawezi kukulazimisha kufanya dhambi, na Mungu hawezi kukulazimisha kuacha dhambi au kuwa upande wake. Kila mmoja anajaribu kufanya jitihada ili kwamba wewe mwenyewe kwa maamuzi yako uamue utaenda upande gani. Shetani anaweza akakuonesha udhuri wa mandhari ya kidunia, mambo mengi ya ujana akakuonesha, ili kwamba akuvutie uweze kuwa upande wake. Lakini Mungu naye anaweza akakuonesha mandhari mazuri ya kimbingu, maisha baada ya dunia ya dhambi, ili kwamba aweze kukuonesha namna tabia yake upendo ilivyo, na uweze kufanya uchaguzi kwamba kama utachagua kuwa upande wake. Hakulazimishi, sio Mungu, sio shetani, hakuna naye kulazimisha kuwa upande wake. Viumbe wa Mungu wote tumepewa uhuru wa kuchagua kwamba utachagua kuwa upande wa Mungu au kuwa upande wa shetani. Kila uchaguzi una matokeo yake. Kwa hiyo unapofanya uchaguzi ukubaliane na matokeo. Ukichagua kuwa upande wa Mungu utapata uzima wa milele, kwamba hata kama utakufa. Tumekuwa tukijifunza somo la mtu anapokufa, hata kama utakufa wewe unatumaini kwamba ni heri wafu wapao katika Bwana tangu sasa. Unatumaini kwamba Yesu atakapokuja, parapanda itakapolia, makaburi yatakapofunguka, na wewe utatoka kaburini ukiwa umevikwa mwili usiokufa tena, na hivyo utaweza kupata thawabu ya kurithi uzima wa milele. Lakini ukichagua upande wa pili wa shetani, kuna matokeo yake pia. Nasema mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 3:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukichagua kwa upande wa dhambi wa ibilisi, wewe uwe tayari kupata matokeo ya kuwepo huko, ambapo ni adhabu ya moto wa jehanamu ambayo imeandaliwa sio kwa ajili yako, imeandaliwa kwa ajili ya dhambi na mwanzilishi wa dhambi, yaani ni kwa ajili ya ibilisi na malaika zake walioasi pamoja naye, ili Mungu aweze kutokomeza dhambi ambayo imevamia sayari hii ya dunia. Sasa wewe utakuwa muhusika kwa sababu umeng'ang'ania dhambi ambayo iko ndani yako, imelelewa, na ili iweze kuondoka ndani yako, kwa sababu ni ubinafsi ambao uko ndani ya nafsi yako, itabidi sasa uingie katika moto wa jehanamu ambao kwa kweli haukuhusu. Sasa maisha ni uchaguzi. Kupewa kuishi duniani ni kupewa nafasi ya pili ya kufanya uchaguzi. Wazazi wetu wa kwanza walipaswa wawe watetezi wetu, lakini walishindwa na majaribu wakaanguka dhambini. Sasa ni nafasi yako wewe kujitetea kwamba utachagua kuwa upande gani. Kila uchaguzi una matokeo yake. Kwa hiyo utakapochagua upande fulani, kuwa tayari kupokea matokeo ya uchaguzi huo. Kwa hiyo tunamheshimu Mungu kwa kutokuwa na miungu mingine, au kwa kutokuwa waabudu sanamu, kwa kutofanya sanamu yote na kuiabudu, iwe ni sanamu ni matendo mabaya kama ambavyo tumeona, au ni sanamu ambayo inatengenezwa na kusimamishwa kwa ajili ya kuiabudu. Upasi kuabudu sanamu, unapaswa kumwabudu Mungu peke yake. Kwa hiyo fanya uchaguzi sahihi ili kwamba uweze kuwa katika upande sahihi. Mimi nakupendekezea mchague Mungu, kwa sababu ukimchagua Mungu hata kuacha kamwe. Mchague yeye, kusudia kuishi maisha matakatifu. Wakati mwingine unaweza ukasema haiwezekani, lakini ukipiga hatua moja, Mungu anaweza akakusaidia kupiga hatua nyingine zaidi na kubadilisha maisha yako.